There are Kenyans who watch you, Your Excellency. They don't trust what you say. That is your assessment because you have never associated the truth with me. What is he saying? Hey, Zakayo, Mr. Mawongo. Eh? Yani jana uliamua tu tudanganye live kwa TV, sindiyo? Hata kudanganya ana inahitaji akili kidogo. Yes! Hey, bwana, hiyo yako ni talento, mera. Mambo bado. Ama sasa tuanze kuita nyota ya uongo. Ruto yako na nyota ya kudanganya watu. Habana, iya habana, no. Wacha kupinga na uko na nyota ya kudanganya, Omera. Na nyota ya Ruto imengaa. Acha hata kungaa. Hiyo ina shine kama hiyo kipara yake. Mr. Nimetenga. Continue. Sijui leo ametenga nini wenye walisikiza news leo. Sikizeni. Ruto. Hata mimi nimembadilisha jina. Ai, wewe umempea jina aje? Anaitwa ule bwana wa mapromise. Ati bwana wa mangoa? Bwana wa mapromise. Pass. Okay, anyway inyako. What do you want from me? Umenyamaza sana kwa hii maneno ya maandamano bwana. Ebu ambia misema uongo kitu. I don't care your position. Wewe. Respect people. Mambo ya pombe, upunguze ama uwache. Chiatha. Ha? Pana kuwa bure tu wa mavi ya kuku.